you'll, governor will talk to you, then governor will talk to the students. So kindly prepare the students. If he wants to, he can do that off the cuff. But basically, he just say, Mwalimu, how are you? I got Mwalimu from this kind of school. Yes, can I talk to the student? Yes, then you put the student there. Then I think you can have a conversation with them. Thank you. Yes, bro. Yes, bro. Yeah, I could have just put it in the water for the people. I'm here at the bottom. But at the So what to end it? I kill him to end it. Kill him to end it. Security what to end it? Hey. Let's take our time first before we move. Yeah. Let's take some time to go fast. Sorry, you go alone? Yeah, you're living alone. You're already live. I'm giving it. Where's Kibolo? DC. Talk about frame DC. Come on. I don't know what's in the end of the end of the end. So the home is where? Down there. So I just walk. Yeah, but just wait. Enda, wende, kama. Enda. If he's supposed to win, he wants to win. Yeah. Is here. It's already live. So we will make the phone calls. The phone calls are on standby. Yeah. The phone calls will be booked at school. I get a frame behind. Come. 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 Come
Bele. Twende tu. Habari mama. Eh. Habari mama. Boma. Eh. Okay, ninatafuta kwa mama Christine. Yuko ni wapi? Ni chini hapa. Sawa. Bari mami.
Natafuta kwa mama Christy. Nimekuwa karibu. Karibu nafika? Eh. Haya. Karibu nafika kabisa. Karibu nafika kwa mama Christy, eh? Habari zenu? Eh. Dr. Mama Christine. Ni kidogo. Ni wazima. Yeah. Okay.
Ndugu habari? Karibu sana. Niko na dada kwa mama Christine. Ni hapa. Ni hapa. Wewe ni mume wake. Habari yako? Mama mwenyewe iko wapi? Karibu sana. Habari yako mami? Nzuri. Unaitwa Christine? Okay, niko nakutafuta sana. Jona mama. Asante. Asante. Nimekuja hapa kwa sababu wewe ndio mama ya Abraham na John. Au ni shangazi wao. Kwa sababu hao ni watoto wangu saizi wako kwa scholarship ya governor. Mimi ni governor wa Ngamati. Governor wa Bungoma anaitwa nani mami? Mheshimiwa wa Ngamati. Mheshimiwa Wycliffe wa Ngamati. Yeye anaitwa Christine. Simoto. Huyu ni bwanako. Na huyu? Huyu ndio mama yake na John na Abraham. Huyu ndio mama yake na John. Huyu ni dadako? Hapana, ndugu yangu ndiye alikuwa anamuoa yeye. Oh, ndugu yako. Sasa okay. Sasa nionyeshe hii compound yako. Hii ni nyumba yako. Acha tuingie ndani nione kidogo. Sasa kina John wakija wanakujanga hapa. Mimi mzee wako huyu. Mnakaa kwa hii nyumba peke yenu wawili na vijana. Sasa vijana wakuja wanakaa wapi? Kuna nyumba ya vijana pale ya vijana ya hii shamba. Na sasa yeye ndiye alijenga nyumba yake huko mbele ile. So wakikuja wanalala na wewe. Wanalala huko. Okay. Wacha tuzungumzie nje kidogo. Pole pole, karibu kwa. Okay. Mama kuja kaa. Hapo mzee kaa tu hapo, hakuna tabu. Okay. Na watoto au wasichana na wasichana wako? Ndio majirani wako. Okay. Nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefika. Sasa wewe mwenyewe unaitwa Christine. Toa tu mask. Christine. Chemai. Simoto. Mzee anaitwa Pastor. Pastor Joseph Matu. Wewe ni pastor. Okay. Sasa mimi mama Christine nimekuja hapa kwa sababu unajua tulianzisha hii na mimi ya kusaidia watoto na watu wa familia hazijiwezi. Na nikaambiwa tuna watoto kwa hii boma. Anaitwa Abraham na John. Nikasema leo nitakana nikuje Jumatano kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha. Lakini leo niliamka mapema asubuhi nikasema nikuje niwatembelee. Niangalie vile vijana wanafanya wapi wanaishi. Niangalie vitu vya kusaidia. Kwa sababu tuko na vijana wengi katika Bungoma lakini leo nilisema nikuje hapa kwenu. Sasa mama nielezee tu historia yako kidogo na ongee juu kidogo na ma historia ya vijana. Umesema huyu mama ndio mama ya huyu kijana. Huyu ndio mama yake. Sawa, endelea. Sasa tu ndio. Nasema karibuni sana. Hapa kwangu. Yes. Yes. Kwanza ninawashukuru sana. Sababu ya kuwasaidia hao watoto wetu mayatima hayo. Maana mama akawa mbali. Sasa mimi kwa majina yangu ni Christine Temati. Simoto. Hiyo ni majina yangu ya. Yako kabisa. Yangu kabisa. Alafu mama wangu. Kwa hivyo maisha ya hao watoto. Naamini kwamba baba yao. Alikufa. Baba alikufa?
2008. Baba yao alipokufa, shemeji alikuwa na nyumba ya mtoto namba tano. Hata alipokuwa na nyumba ya mtoto namba tano, akakaa muda wa wiki tatu, akajifungua sababu alikuwa amekaribia sana. Akajifungua, wakati alipojifungua akakaa tu siku mbili sababu alikuwa kijiji hospitali. Walikuwa huyu na bwana yake walikuwa Chapkitali. Sasa alikuwa amekimbilia huko. Alipojifungua anakaa siku mbili. Wakuja tena wakachoma manyumba ile alikuwa anaishi. Sasa walipochoma manyumba yenye huyu alikuwa anaishi. Penye yeye alikuwa anaishi. Mama ya John na Abraham. Sasa wakati huo mimi nilikuwa nimekimbilia Kaboni kwa sababu kwanza nilikuwa festival kabla hawajapeana shamba, lakini kwa sababu ya clash nami nikakimbilia sehemu ya Kaboni. So wakati ule wakati walipochoma manyumba yeye pamoja na familia yake wakamleta wakakuja kwangu. So wakati huyo mwenye first born yao akakuwa darasa la pili, ilikuwa ni mwezi wa saba. Nikaamua nikawapeleka kwa shule ilikuwa karibu kule Mtoto Yalinga Primary. Wanataka waandike wa mama wajane. Sasa yeye akakuja huko akiwa na mtoto mdogo. Naona yeye ana mwanga hii mazuri yeye. Sasa wakati huo alipokuja huko akili ilikuwa ingali sawa. Hakuwa ameenda kando sana. Na hujamwagia mzee, patia mimi moja. Mzee anavunja nini? Patia hii nyingine. Patia. Sasa watoto tukakaa nao huko hivi. Wakati huyu alikuja akaregeza kichwa, tukarudi na yeye akakuja akaacha watoto hivi. Sasa tukakaa nao huko tukagala. Walienda kufanyia mtihani huko Kitale. Wa kwanza alipata 300. 356. Huyo ndio wa kwanza, huyo ni hapo kando. La huyu wa pili kaka huyu sasa ndio John Coet. Alipata alama 388. Pole sana. Shukuru kwa sababu umetusaidia. Sababu mimi nimekuja kukuja nikaomba hii shamba nikapewa niishi hapa. Hawa watoto wanaendelea kusoma yetu. Huyu John Coet akiwa hapo kidato cha tatu. Iko Kapsabet. Iko Kapsabet. Angekuwa hii mambo ya corona,
Asante sana mama Kristo. Asante sana. Sisi tumekuja hapa siku leo kwa sababu ya watoto. Tutasimama. Ndio mzee useme kitu kidogo kwa sababu ya mama. Pasa na tabia. Karibu sana mheshimiwa. Sasa usikuwe na wasiwasi, mimi nimekuja hapa. Ukawa na karibu sana. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba sisi mama anaweza kueleza tunakuendelea na watoto kwa mtungi. Tulikuwa nasema tukikuwa kaboya, tulikuwa na damu wote nyumba moja. Watoto wengi tumejenga mambo. Yani mumekuwa mkihama baada ya nyingine. Na nashukuru sana kwa sababu ya msaada wako mheshimiwa msaidia watoto. Mmekuwa mzigo kwetu. Tulikuwa na juhudi sasa watoto na pia tuko na watoto wetu pia tunaweza kuacha. Lakini kuja kwako tunataka kukushukuru sana. Hii sina mambo mengi. Mama. Yeye Mungu alimsaidia. Kitu kilichokuwa na shughuli za watoto kidogo mdogo ni kwamba yes, yeye ni mwalimu. Mama ni mwalimu. Isipiti ambaye pata ajira. Sasa kuna shule ambaye kuna mwalimu yake serious. Tangu akapata forest kilomita 4. Anaenda kila siku ili angalau tupate kitu kidogo. Anapenda mahali pale. Hata kama ikuja na shilingi 50 ndio inatusaidia. Na sipoenda siku hiyo mambo inakuwa tofauti sababu mahali kitu kipatiwe tu. Sasa ndio tulikuwa tunakuja tu mahali hapa angalau Mungu akitujalia siku moja ajiriwe kazi. Angalau hata watoto pia tunaweza kuwashughulikia kwa njia ambayo inastahili. Ndipo sasa kuna chizi kile kwa maana iko sawa kuna kitu tungeweza kufanya. Tunapaswa kufumilia mpaka wakati na Mungu aweza kutusaidia kujiriwa kazi. Asante. Alafu wewe utapia wazi kushughulikia. Tutaendelea kidogo lakini mama nilikuwa nataka kama mnaweza nisaidia namba ya hawa vijana ni kupigia simu.
wako shuleni kama wako shuleni kama mnaweza nisaidia namba zao Kapenguria Kapenguria ni Abraham. Hello. Hello. Naongea ni mwalimu Kapenguria. Huyu ni governor Wycliffe Wafula Wangamati wa jimbo la Bungoma. Nimekuja kwa boma ya Abraham. Na nilikuwa nataka niongea na Abraham kidogo kwa sababu kama naweza ongea na yeye. Abraham. Habari yako? Mimi naitwa Governor Wycliffe Wafula Wangamati. Hello. Naitwa Wycliffe Wangamati, Governor wa Bungoma. So unajua wewe ni mtoto wangu wa scholarship. Leo nimekuja kwenu nyumbani. Niko hapa na mamako na babako, Christine na babako. Shangazi wako Christine. Na mimi leo nataka kuambia kwa sababu nimekuja kwa hii boma, mimi nataka kuencourage wewe tu usome na bidii. Unasikia? Usome na bidii, urudi hapa, usaidie shangazi wako, usaidie watoto, ndugu zako wadogo na kila mtu. Leo mimi nimekuja hapa, mzame nielezea vile muno mna shida hapa, hapa kwa hii boma, hii shamba mume move karibu mara 4 mara 5. Leo mimi nitatafuta, nitaambia waziri wa shamba awatafutie plot, awapatie yenye mtaishi maisha yenu. Unasikia? Na pia nitawajengea nyumba kwa hiyo ploti mpya. Sawa sawa. Lakini wewe usome na bidii. Acha niongee na mwalimu. Yes, mwalimu. Thank you so much, excellent. Asante sana. Angalia vijana, they come from a very poor background. Nitakutumia pocket money upatie huyo kijana. Thank you for you. Mwangalie sana. Huyo ni mtoto wa governor. Asante. Asante. Sasa mama na mzee, mimi nimekuja hapa. Wacha watafute jomo kama wanaweza pata jomo. Okay. Bra. Hello. Yes, habari yako mwalimu? Sorry sir. Hiyo ni Kapsabet High School. Sure sir. Hapo ndio kijana huyu anatoka, huyu John yuko. Yeah, he's in my class. He's in your class. Yeah, sure, I'm the class. Leo nimekuja kwao kuwatembelea kwa boma yao huko Mount Elgon. That's great. Chebu yuko huko. Yeah, sure. Yuko karibu hapo? Yeah, niko naye. Mhm. Wacha ni muongeleshe. Hello, John, habari yako? Huyu ni Governor Wycliffe Wafula Wangamati. Leo niliamua kuja kutembelea shangazi wako na babako. Sawa sawa. Nataka nikutie tu motisha, ufanye kazi, usome na bidii. Alafu upate nafasi uje usaidie wazazi wako na watu wenzako. Sawa sawa. Na leo nimekuja hapa, nimeangalia area yenye unakaa na nimeambia mama, shangazi wako na babako kuwa naenda kuwapatia shamba ya serikali, tutawalocate, alafu mimi nitawajengea nyumba kwa hiyo shamba. Nashukuru sana. Mhm. Wewe kazi yako usome tu na bidii. Sawa sawa, John. Sawa. Okay, acha niongee na mwalimu. Na pia nitakutumia leo, acha niambie mwalimu nitakutumia pocket money. Sawa, asante.
na ujue wewe ni mtoto wa gavana wa Ngamati. Sawa sawa. Eh, wacha niongee na mwalimu. Hello? Yes, mwalimu, nilikuwa nimetembelea kwa, kwa boma ya kina John. Niko na shangazi wake, babake alikufa, aliuliwa. Sasa leo nimekuja kutembelea hao. Na mnyenye saidia huyo kijana asome na nguvu sana. He comes from a very poor family. Msaidie. Na mimi nitatuma pocket money yake leo kwako. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much. Nasikia mama na mzee. Eh, sasa mimi nitatafuta shamba. Nitatafuta shamba ya serikali yenye iko hata kama ni kimsigon kwa soko, tuna mashamba za serikali hapo. Nitawalocate hiyo shamba. Nitapeleka kwa cabinet wapitishe. Nasikia ni allocate hiyo shamba. Asante. Alafu ni wajengee kwa hiyo shamba. Jengee nyumba. So that hawa vijana wakitoka shuleni, wakija, waache kwa boma, yenye wanaweza soma, alafu wakienda mbele, watawasaidia. Asante. Sawa sawa. Na leo pia nimetembea na vitu, nimetembea na wenzangu, nimekuja na vitu kadhaa kadhaa, nitawapatia kidogo. Yeah, mshukuru mwalimu. Yeah, maneno ya ECD tulikuwa nitaenda niangalie mimi. Utachukua details, nitachukua details zako. Alafu nitaenda niangalie maneno ya ECD. Ulitrain wapi? Salga. Kabisa kweli. Uko na certificate. Haya. Yuko tuko na ward administrator wangu kama yuko hapa. Atachukua details zako. Tuone vile tunaweza kusaidia. Sasa leo wacha simama. Wacha hii. Simama tu kidogo mama nikuonyeshe. Mimi nakubebea leo hii hii mattress. Nikuletea blanket. Eh? Sikia mama. Nimekuletea blageti hapa. Nimekuletea shopping. Hii ni unga ya ya mafuta. Hii mafuta iko hapa. Nimekuletea gumboots hapo. Sawa sawa mami. Alafu nimeleta mabati hapa. Hii mabati mtaweka. Jaweka tuone kama tunaweza personalize maneno ya songeni songeni tafadhali wakubwa. Hiyo ni rice. Nimekuletea hii chakula yote. Sawa sawa, mahindi iko hapo. Sawa sawa. Hii mabati weka. Mwenyezi Mungu akikubali. Huyu ni waziri wangu wa barabara. Wa shamba. Tutaangalia shamba hapo Kipsigo. Ya serikali wakate wa kuallocate kwa sababu inatakana tu allocate hizo mashamba. Sawa sawa. Okay. Murugo. Asante. Unaona hiyo? Asante. Hiyo just an executive order. We bring that issue kwa cabinet tupitishe. Alafu when we are allocating land hapo, in fact yeye akuwe mtu wa kuanza kwa allocated shamba hapo Kipsigo. Alafu hapo sisi tutakuja kujengea hapo tena. Alafu maneno ya ECD, ward administrator hapo yuko hapo. Ama sub-county look up. Sub-county take her details. Tuangalie vile tunaweza mpasaidia apate nafasi kama mwalimu wa ECD. Sawa sawa. Yes. Hey, mama usiwe na wasiwasi, kama mimi nimekuja kwa hii boma ni baraka. Hey, sasa sisi tutatembea pamoja. Tutakushughulikia maneno yako. Sawa sawa. I think naweza tembea kidogo tu naende compound kidogo. Excuse me, excellent. Tunataka tuwakurudishe kwa nyumba kidogo.
Oh, and Bishop Amimba. Where is the steel? They walk around the Manuel walk around. Okay. Who is the steel? I don't know. Excuse me. Wakitoka mama na mzee wanatafuna mzee na kama anatembea peke yake to the cottage. Yes, not down there. To the cottage. Hapo ile cottage. Beno confirm it's lighting. Watatu tu wao. Fanya hivi, tusonge nyuma tena kwa sababu tunaendelea. Sisi wote tusonge tu nyuma kwa sababu tunaendelea. Tusonge tu nyuma sisi wote. All of us. Ndiasonga kwa sababu ataangalia bomb. Ataangalia mpaka hapo. Tuaje kuwaziri hapo. Wote waziri peke yake. All of us twende huko. Lakini tutawashughulikia. Mimi na shamba. Tukapita kwenye hilo gala tena gala kwenye nyumba. Tusonge nyuma tafadhali mheshimiwa. Kwenda kwa shamba kabisa. Mheshimiwa tusonge nyuma kabisa. Kachapa kwa shamba. Kiga. Main house. I want to hear your main house thing on the lake. We have a cottage which we delete. Where is the cottage? Okay. Okay. I said in the radio. Okay. Msiko na wasiwasi. Kitu mefurahi. Ana watoto wako? Yeah, wadogo sana. Okay. Sawa, acha tu. Kuja mzee tuone. Mama aje tupitie hapa tupite hivi. Akanagiza sana siku moja ikoto sana naona tunaangalia nyumba ya mjani. Wewe unapitanga? Mimi nitapita kama unapitanga. Usikuwe na wasiwasi. Siku ruacha tu niingie nao. Okay. Ruka. Hii taa nimewekea hapa. Switch iko wapi? There's a remote. Okay. So how do I is on off go. There is only off. Yeah. Then on. Off and the yeah. Sasa hii mama na mzee hii watakuwa wanatumia kusoma. Nawasaidia kusoma. Lakini pia sisi tumekuja hapa kwa sababu tunataka tuangalie maslahi ya vijana, pia kama serikali tuangalie vinaweza saidia familia kama zako hizi. Kwa ziko mingi. Sawa sawa. Okay. Asante. Aya. Mama shika hii kitu utakuwa unaitumia hii. Hii ndio inawasha hiyo. Kama
can wear the new garment, no matter to wear the issues. Just from here. Later is over. A little. Amen. Praise the Lord. Hii ni Mwenyezi Mungu. Amen. Mimi nitatafuta hiyo njia na kuwapatia shamba. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, asante. Acha tuongee na wananchi sasa. Asante. Asante.